What are you trying to show us as the Kamba community? Yani hao wengine ni watu kutushinda sisi. Once I became the governor of Machakos, whether people voted for me or not, they all became mine. Mheshimiwa Ruto, when you became the president of Kenya, whether people voted for you or not, you became the president of everybody. Hii maneno ya kuona wengine wengine kwa kukienda kubomolewa inasimamishwa, wengine kwa inabomolewa. Mimi nataka kusema wale wako na madharau. They should be very worried. Hatujafunga barabara? Si ndio? Hatujafanya nini? Hatujaandamana? We are very peaceful people. But when you push us to the corner, then tunasema enough is enough.